Kikosi cha Yanga kitakachoanza ni hiki hapa. Yakubu kuanzia benchi, Geita Gordi wamea kanyaga, Nabi achimba bonge la mkwara. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Ayubu Mbasha, karibu. Sahau ushindi kiduchu wa bao moja kwa sifuri ambao timu ya wananchi Yanga iliupata ugenini juzi Jumatano dhidi ya Kagera Sugar katika mechi tamu iliyopigwa uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba mkoani Kagera. Sasa mchezo ujao ni kesho Jumamosi mbele ya Geita Gordi na Yanga ambao wamekwisha rejea jijini Dar es Salaam. Wamesema kwamba jamaa wameyakanyaga aisee. Mechi hiyo inatarajiwa kupigwa hiyo kesho mida ya saa 1 kamili usiku uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga imeapa kuzoa pointi nyingine tatu zaidi. Kuelekea mchezo huo, baadhi ya mastaa wametamba kwamba sasa hawataki masihara tena, wanazitaka pointi tatu kwa ushindi mnono tena wa mabao ya kutosha. Miongoni mwa nyota waliotamba ni pamoja na striker Fiston Mayele ambaye alidai kusahihisha makosa binafsi kama striker aliyoyafanya katika mchezo uliopita. Namnukuu, tunaacha tulichokifanya huko nyuma, tunaangalia mbele kuna nini, ni vile tunahitaji pointi tatu za mchezo. Nataka waje washabiki wetu, tunawaahidi ushindi mkubwa, mimi na wachezaji wenzangu tupo tayari, tunarudi katika uwanja mkubwa, alisema. Katika mtanange huo, Geita Gordi wanashuka dimbani kukabiliana na timu ya wananchi wakiwa na kumbukumbu ya kuchapika mabao mawili kwa sifuri kutoka kwa Namungo. Kwa upande wake, kocha wa Yanga na Suradine Nabi alisema amejipanga kukusanya pointi za mapema katika mechi za awali, hivyo ataingia na mbinu mpya katika mchezo huo. Alisema katika mchezo wa juzi dhidi ya Kagera Sugar, wachezaji wake wangefanikiwa kufunga mabao mengi zaidi, lakini kuna mapungufu kidogo ambayo atayarekebisha. Muunganiko wa kikosi changu nimeuona upo vizuri kabisa katika mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar, lakini kuna vitu kama kasi na umakini uwanjani ndio vitu vya kuzingatia zaidi kwa sasa. Kwa upande wa combination, viungo na mastriker wana mnyumbuliko mzuri, sina hofu nao hata kidogo. Naweza kusema nitaendelea kufanya marekebisho kila baada ya mechi ili kuhakikisha ninaunda kikosi bora zaidi, alisema Nabi. Aidha, Nabi aliongeza kuwa anaenda kukutana na Geita Gordi FC kwa plan kubwa, kuwa anatambua ni timu changa ndani ya ligi kuu Tanzania bara ambayo ina kiu ya kufanya makubwa. Naiheshimu Geita, ni timu nzuri kama ilivyopambana kupanda ligi kuu, lazima itakuwa na malengo yake, hivyo nitaenda kwa tahadhari kubwa kuhakikisha nakusanya pointi tatu zingine. Kikosi kitakachoanza Yanga kinatabiriwa kuwa golini kama kawa ataanza mtu mzima Diara Djigui, namba 2 atasimama yule yule Juma Shaban, 3 atakaa Kibwana Shomari, 4 kama kawa Dickson Job, namba 5 baba mwenye nyumba atazima ngoma Kiraka, yani Kibangala alifanikiwa kuwatuliza Kagera Sugar juzi, kiungo mkabaji namba 6 atakaa mtaalamu Haridi Aucho, namba 7 ni Jesus Moloko, pikipiki ya kikongo hii, namba 8 atarudi fundi wa Kizanzibari Faisal Salum Faitoto, namba 9 Mayele, 10 ataanza Makambo na 11 Faridi Musa anayeaminiwa sana na Nabi. Mwamieto bado anaendelea kuuguza majeraha aliyoyapata siku ya mechi ya Yanga na Simba. Mkoko Tunombe bado anatumikia adhabu ya mechi 3 kwa kadi nyekundu aliyoipata kwenye fainali ya kombe la FA dhidi ya Simba msimu uliopita. Hata hivyo, kiungo huyo maarufu kwa jina la Ticha au Mwalimu atalazimika kugombania namba, kwani mtu mzima Aucho anayecheza namba yake amefiti kisawasawa. Pamoja na hayo, mashabiki wa Yanga wametakiwa wasiwe na pressure, kwani kuna uwezekano kocha Nabi akawatumia wote kwa pamoja kutegemeana na mfumo wa plani ya kochi siku hiyo inasemaje baada ya kuwatazama wapinzani atakaokutana nao. Pia Nasruddine Nabi amesema hataki masihara, anahakikisha anaimarisha suala la nidhamu kwa wachezaji wake ili kufikia malengo ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Akizungumza juzi jijini Dar es Salaam, Nabi alisema hakuna sehemu ya mafanikio ambayo hakuna nidhamu, jambo ambalo amekuwa akilisisitiza kwa wachezaji wake. Alisema ana imani wachezaji wake wakishika hili pamoja na mazoezi ambayo anawapa, ana matarajio makubwa ya kutoa ubingwa mapema zaidi.
Ligi imekuwa na ushindani, nidhamu na juhudi za wachezaji ndio itafikia malengo yetu hayo. Nina imani wachezaji hawataniangusha katika mbio zetu za kutafuta mafanikio, alisema Nabi. Alisema malengo yake ni kuona ameshinda michezo yao yote ya ligi hiyo kwa mabao mengi ili kuhakikisha hawapotezi nafasi watakazopata. Alisema wanaenda kucheza mchezo mgumu na wenye ushindani mkubwa kwa sababu ya namna ya wapinzani wao wanavyocheza. Kubwa ni kuona kwamba tunashinda kwa mabao mengi, kwa sababu hiyo itakuwa ngao yetu, hata mwisho wa siku itasaidia, alisema Nabi. Alisema washambuliaji wake wanatakiwa kuwa makini na kuhakikisha wanatumia vema nafasi watakazopata kutafuta ushindi wa mabao mengi.